Utangazaji kule katika chuo kikuu cha Masinde Muliro kule Kakamega. Kwa hiyo umesafiri kutoka Kakamega ama unakaa Nakuru? Hapana, nyumbani ni hapa Nakuru. Kwa hivyo nimekuja kwenda masomo tu kule. Kweli. Aha. Watu wanasemaje kwenye ground kuhusu Radio Maisha? Huku ni radio zaidi ya radio. Wanazungumza toka subiria kwamba kuona Hasani, na kama mimi hapa hivi siku ya leo nimefurahia sana kuweza kuketi kwa pamoja hivi na chukua mikrofoni na tangaza pamoja nawe. Nashukuru sana bwana Hasani. Kazi kwako, jitambulishe jina na uendelee. Asante sana kwa majina, naitwa Eric Vienna. Basi bila shaka tunakwenda pale uwanjani, ni vita kati ya Wajerumani wawili kwenye nyumbani mwa Muingereza hapa hivi. Nazungumzia Jurgen Klopp pamoja na Tuchel, wote hao ambao wamekuja hapa kuweza kukata kauli hapa kwenye uga wa Wembley. Matangazo ya moja kwa moja hapa. Angalia mashabiki wa timu ya Chelsea wameshika tama, wengine wa Liverpool wakiinua hapa wakisema kwamba hatimaye dakika 90 ndio sisi kuamua hapa. Hata hivyo sikiliza ngoma kule uwanjani, katika timu uwanja anakwenda kule Luis Diaz. Anakwenda kule Luis Diaz hapa hivi, jezi namba ngapi hapa hivi? 25, piga pisi kule lakini bado unatoka nje la mpira na kuwa ni goal kick faida timu ya Chelsea. Anakataa kukubaliana na vile ambavyo ameweza kucheza huyo mchezaji Luis Diaz. Lakini inakuwa ndivyo hivyo, dakika hizi 90 zimeongezwa dakika 3 hizi. Tayari kabisa tumekula ng'ombe. Mkia sasa ndio umesalia kuweza kumalizia hapa. Asanteni sana tu wale wote ambao wanachezea tu wanategea mchezo kati ya timu ya Chelsea. Kumbuka ni finali ambayo inakutanisha maasidi wa ligi kuu kule Uingereza. Leo tunaangalia tu finali ya kombe kongwe kabisa kule nchi ya Uingereza. Mashabiki nao wakabaki kushangaa kwa nini ngozi ile ng'ombe haikuweza kuingia wavuni. Luis Diaz huyu nusura aweze kusimamisha mashabiki wa timu ya Liverpool. Haya, juu kwa juu kule natuliza kwenye goti Sadio Mane. Ni wetu huyo barani Afrika. Sadio Mane anacheza chini, lakini mwamuzi anaamua anyanyuka bana. Mechi ya kiume anazungusha watatu hapa. Anakubali kuachilia ngoma lakini akwenda chini. Referee mwamuzi Greg Paulson anasema ni mpira wa ikabu hivi. Tukumbushe jina baba, matangazo yako nayapenda. Anaitwa Eric Vienna. Eric Vienna. Vienna ile ya Austria. Kweli kabisa, umegonga ndipo. Haya, unaionaje Liverpool? Manake ikimalizika 90 bila bao wanakwenda extra time na finali klabu bingwa inawasubiri ligi. Kufikia ile finali watakuwa wamecheza mechi zaidi ya 98 bwana. Kweli. Kwa hivyo leo Liverpool wamepewa kibarua zaidi ya kibarua mikononi mwa timu ya Chelsea, na itakuwa ni kibarua sana kwa sababu wako na chini ya takriban siku 14 kabla ya kucheza finali hiyo ambayo inakutanisha wao na Real Madrid kule Ufaransa. Na leo wao wenyewe ndio wamejipatia kibarua kikubwa. Ikiwa kwamba wangemalizia nafasi zao ambao wamekuwa wakipata, basi bila shaka natumai kwamba wangekuwa wamemaliza mechi ya asubuhi na mapema, lakini ndivyo tunaona kwa sasa ni tisia. Bado ni 0-0. Wamekuja kuumiza nyasi tu za uga huu wa Wembley Stadium hawa. Na pia kuna majeraha yanajitokeza. Tumeona Mo Salah, Fabinho aliumia juzi dhidi ya Aston Villa. Huenda ikamtatiza Klopp katika vita vyake vya mataji manne. Kweli kabisa, na nafikiria kwamba ni pigo sana kuweza kupata wachezaji ambao ni tegemeo sana katika kikosi yao ambao ni wa kutegemea. Wakati ambapo anakwenda kucheza finali, basi atakuwa na kosa zile wachezaji ambao watakuwa wanatumia pale. Na sikiliza ngoma anacheza kule. Kipa huyu Eduardo Mendy jaribu kumpiga kule, lakini Ibrahima Konate anapiga kichwa huko, anasambaza Thiago Alcantara. Sasa ni nane huyo, cheza kule lakini kata. Huyu ni Generali, anakubali kukataa ile ngoma. Thiago Alcantara piga kule kwa mtafuta nani, lakini hakuna mtu, unakwenda moja kwa moja chini ya mguu wake. Muite Antonio Rudiger anageresha kule kwa mtafuta Eduardo Mendy, piga pasi safi sana huyu. Sasa ni Alonso, beki huyu wa kushoto huyu, anaamua arejeshe nyumbani. Lete kule kwa mtafuta Jorginho. Huyu ni Rudiger. Thiago Silva. Ngoma inakoba simama hapa. Kwisha ngoma. Dakika 90 imekamilika hapa hivi. 0-0. Hamna yote ambaye amekubali kuweza kukata kauli. Mwamuzi wa katikati Greg Paulson anasema imetosha kwa sasa. Twende tupumzike, tuje tena dakika 30 tumalize ngoma. Radio zaidi ya radio. Makofi kwake. Radio zaidi ya radio. Jina nani tena? Naitwa Eric Vienna, mtaani kule wananiita beki wa kushoto. Beki wa kushoto pamoja na Nyang'au. Kweli. Mpaka sasa hivi mmenifurahisha kweli. Nashukuru sana Sani. Kwa hiyo Vienna, Walter Kinjo, this is Gadoni.
Kefa Nengo na Hassan Mwana Ali kutoka Club 064 mjini Nakuru. Tunarudi studioni kwake Steven Mkangai, angalau dakika 2-3 za matangazo, kisha turejee. Bwana Mkangai, angalau nipate nafasi ya kumeza mate studio baba.